Biblia inasema we are not walking by sight. Hatutembei kwa macho, yani hatuendi kwa macho, tunaenda kwa imani. Kuna mtu ambaye ukimwangalia leo amechoka sana, lakini kesho yake ina thamani kubwa sana kuliko kuchoka kwake leo. Na kwa maana hiyo unaweza ukamwangalia ukamchukulia poa, ukamdharau, ukamwambia nani wewe, hata tukikuangalia juu hadi chini umechoka, hauna matumaini. Lakini mtu huyo huyo ndani yake anaweza akawa mbeba kesho kubwa sana ambayo leo haionekani. Ngoja nikwambie, Mungu akikupenda anaweza akamfukuzisha mtu kazi ili akupe wewe hiyo nafasi. Na sio mara nyingi tunahitaji kuomba maombi ya kumwambia Mungu, muondoe adui yangu pale kazini ili mimi nipate ile nafasi. Uhitaji kufanya hivyo. Ikifika saa ya Mungu kukupa upendeleo, ana uwezo akamuondoa kwa namna isiyokuwa ya kawaida, lakini akakupa wewe hiyo nafasi. Ndio Mungu anavyofanya kazi. Yaani huyu ndio alikuwa amemiliki ile nafasi, lakini from nowhere Mungu tu anamuingizia ujinga mdogo sana. Ule ujinga unamuingia, anapoteza nafasi. Sikia nikwambie, kwenye maisha usitafute juhudi, tafuta upendeleo. Kwa sababu kuna watu ambao kila siku mko after juhudi. Usihitaji kustruggle. Haya maisha hayahitaji struggle kwenye kila kitu. Kuna vitu vingine vinahitaji upendeleo. Unapofungua biashara, katikati ya biashara 100, huhitaji kuwa na product bora kuliko za wale wafanyabiashara wengine wote. Unahitaji kuwa na upendeleo. Upendeleo utakuvika kibali ambacho hakuna mtu ataona biashara nyingine ni bora kuliko biashara yako. Moja ya kitu ambacho mtu aliyebeba kesho za watu wengine anao upendeleo. Moja ya sign kwamba mtu aliyebeba kesho za watu wengine, aliyebeba mafanikio ya watu wengine anao upendeleo. Mungu anampendelea kwa nini? Hampendelei kwa sababu ya muonekano wake. Mungu anampendelea kwa ajili ya wale watu wanaotakiwa kufanikiwa kupitia yeye. Mungu anaweza akakupa favor, lakini hiyo favor sio kwa ajili yako. Hiyo favor ni kwa ajili ya wale watu wengine. Kuna watu ambao Mungu akiwaangalia wana machozi, wanaambia Mungu, tumechoka na umaskini wa hii familia, tumechoka na hali ngumu, tunasoma hatupati kazi, tunahangaika, Mungu hatutoki, mbona wanafanikiwa wale hatufanikiwi sisi? Alafu Mungu anamwangalia mama mmoja, Mungu anamwangalia baba mmoja, Mungu anamwangalia kijana mmoja, anamvika upendeleo. Ile nguvu ya upendeleo inatembea na yule mtu kumpeleka kwenye kiwango cha maisha ambapo the moment yule mtu anafanikiwa, ghafla mnaanza kuona mabadiliko ya familia nzima. From nowhere familia nzima inajulikana mjini kwa ajili ya yule mtu. Nikwambie, kuna familia ziko chini ya vifungo visivyoeleweka, lakini Mungu amemwandaa mtu mmoja atakayempa upendeleo usiokuwa wa kawaida, na huyo mtu atanyanyuka, na kila aliyedharau hiyo familia atasikia hiyo heshima ya hiyo familia katika jina la Yesu.